Wangalizi watukufu wa Mnaracom harbali bankwe la Facebook, assalamu alaikum. Leo ripara bahati ya umlahiki harbazi plateau zatu directeur gérant wa agence ya Mnaracom ile jirhadisi uhusu izihazi zahe kao azisoma ulawana na inau ya swilaha urongo ishombo ikawo shirumilo makatino rala wanayoja harbazi mahaya mwisu yanovano nende nirolawo communication au telecommunication, yani inau ya matangazo ya mapicha betipaka ikemba mru toweji bileo atamapicha angelagwa. Marhaba bwana Shekivo, ikawa wakubali ujojibu masuala yatu be kabla raha karangi ya harwa masuala mnofu ya mpango watu ngobo suala la shutsanzitilano ikawo njobenza nuhudi selo rabuzi na suala lino nani suala de lino leo ngironao iwandu wale kawo abinga ngozi ya lakre, yani rongomba iwandu wakundu wale wandu wa wande usoni ha ankili nyengi ha ndongo nyengi bera mungalia wasi wandu wa durala wa harwal bara la mrima rongomba ribara la Afrika ngiriparomba wasi kakula ukuahisha ngiregea nyuma maana karaparo shinda ratrunga atashibali ushofanya kuka wawe uhusu li suala lino upezwa maswaho ujohenesa hanamna jeji. Marhaba mwananyangu munibu monsieur le journaliste doka mba mboshele marhaba rangu ikao ulio mmoja na waserpo mpangono doka mba marna mnaonesa wami de directeur gérant wa agence ya Mnaracom ikao wasi mpangono wasi dera utunga hauka ubasa uwe maisha na uonese wanadamu sifikira zatu bede ukamba anutsa suala ikamba loti jangu ujibu maana yogetsa uma experi ikao wa uju washindao uona rogo mardo hizo be ima kabna mwanadamu ajau kana upezwa macho beshani uamiti doktori be wakati kama mrujo elomba no doktori ile ngepo mwa mwanadamu mwisho uporte jugement harwana ngo ikawa na dokamba wami hawenda mbali tijudisa masuala ranguna kama mta tati huwa ata wanon deja nandisa usoma kama ngo certain réponse ikawa na sinda uziparanziani ya ukamba sidista na baiti elomba mzungu nungozai pia zoregia de harwa yankili. Ani mzungu leo na kangi Nobeli na karongwa mzungu wa wandu wengi manata mshinwa tumtia mono wabo zonti kamba za tambia sakarwashidza za wana Première Guerre mondiale Deuxième Guerre mondiale ikaufu wanadamu wengi ikaomba wakapara ufarwe dunia de mana ya kinti arwa histori be wanadamu leo washindi wajifanya mbaya ukamba leo kasuana tena bena kangwa tawane waoja de arwanti za Afriki waje warwanisa mana rini mana ngwana ankili mana leo kaspinga bunduki amangwa jawar midze ambar nunwezi nzawa au bengwa rumila de zankili stratégie wari coloniser zankili war coloniser leo ngir baki uta 3h du matin religieuse solar lishi mana ngir ngalaw boli ben parce que boli ngeji sao basi ebaza hatu nukasijisa yo masuala pia lazima rujudise parce que wao warangel zaza hao parce que ngero na resultat be nyuma pale fanyisha no nyingi babo mrumudu namna swala la rongolo wae amini nguvu fiziki yae wae ngozae kama wane kama reme kama par contre mzungu wae wana ha babufu hankili ha strategy na madongo wana ti mna hypothèse yangu ikawa mayo naipanga wa midongo tolia wandu ya ukamba mzungu naka ngetabire bano gardien mzia waenfaria weka kaima Botswana waenfaria na kamrila hara wenda zahe be wenda hele iwekande amba vale basi wenda haujipanga lazima na regie vale babo wae weja mfikiria mruile wae benzandini wae landini wae ata nakaja jua mruile wae benza shawu ya kadha wae benza mrumshe wae benza wenda abingizi ndizile ajamba mruile mpistole haumrumili amru wangina au hawaye wenda andam pistole mruile ajara nge hinduile babo ya abiri babo uo mfano ikao hipotezi kuonesa mama blanc leo waungu wa kolonizeo mana wao jarbingia mapesa warbingia msanda riele wamba ule msanda
na wale ile piège warbiti wabiri yode mana tale ukarshinda jitoa harwazi ngo wartia babo hawami uba faida ifikirangu yo na itoa yo na mnajeje joshinda arwane na zinogo zo basi indongo do kamba irangu lawa is daula ima president na atai walbar la afriki ula wasili komoro na karwa afriki precisement la randisi hatu rabuzi wozile rayo fikiri mbali waelewe ukamba karna ujuari rende mbali karna ujuari emerge rwasili mbali paka de wakati rjo kubalemba ilazima ni rikena communication ri hadisi kenti hadisi zako elibersa huwe bandu za wandu waja kenti ringale wandu wasoma rjua mba ina somonongo kadha rengi wanadamu wao ruwabe zidwamana besiketo mangifanya politiki ruwabe zidwamana ruwa responsabilize zi secteur zao kwa wasoma manadu wajozo nandro lere babo ruwa controle ruwabe nazimwae wanruwao warunishie rishinder rikena mwa parti wa maisha yatu ikamba wasi rishinder ria controle au fur et à mesure à partir de là debujo la wanruangina yani génération joja wajoja waone nziara itsenga waje wa continuer ainsi de suite wadongo yani wenye makomoria rijue problem zatu rizungushe solution wasi makomoria babo yode namna wami njona mbar tushinda renge control maisha yatu marona mawazungu warenga hao wanisana harwe dunia wasaliangwa baharini wasaliangwa mbinguni wasaliangwa harwe medicine wasalia watsambali harwe dunia watolie dunia na utolie maisha yode namna war propose yao babo hangu yode fikirangu na hizo de nongo ni sawandu ya ukamba karnojo arnebeli na kakarsenda haina mayo kwesi marhaba abasa narije harwa imada ikau ya rehinti wano nede nao ya mawasiliano au nao ya matangazo wano mananya sheki njobenza nijue yani ndongondedi ya tsongesa leo atawawe watahua wendo ufanya de wondasome ihazi ya matangazo ino nam do kamba wakati nada bushini maana misomo yangu siyafanya bushini Tananarifu likoliza yani bontakati duala uji presente amna diplôme tifanya misomo ya multimedia communication yani zo branche mbili be ikaomba zonda zingilia na tena wizo halafunga mna diplôme ya licence professionnelle harwa domenio babo tanabahi ya ukamba ya pas mal de pays yani nchi za Afrika ikao leo wahandisa buhamatu wahandisa Julian harwa dunia wahandisa contribuer même harwa dunia fikira zao handogo zao grâce ya communication communication yo dema wodo motori wa société communication na kaka baka communication wanadamu karjo shindar tanganie moja communication yo de tanganye wanadamu arme majeshi waona communication ya shujeshi be lazima ni waja communiquer na imaranya babo lazima para communication haya kwa communication za marketing c'est-à-dire communication wodo hayati wowo gersaura hadisna wazungu hadisna mashinua lazima rusome lugha raisoma lugha lazima ni rujue basirtomia na makadha basirtomia c'est-à-dire yode rongo communication ya mawasiliano be wami tibwe agencino hautsanganya mawasiliano yayo so jarmone seni ukamba communication na katrongo communication nyu benuha maana sinongo wandu idzea hanguvu wanyumze amba mabiro voka secrétaire voka agent wa communication voka secrétaire ba secrétaire mwambione amba ile mru wa communication parce que ile datsanganya entre directeur na wandu hazi afanyazi lettre afanyazi ndiro weda na commande badge a commande zindu za tashilo a recevoir des rendez-vous mwambia c'est-à-dire un communicateur weda communiquer atsanganya wandu hazi atsanganya ma client atsanganya c'est-à-dire wabo hiyo communication wabo rielewa hiyo communication yo na harwa journal za presse écrite c'est la communication
support de communication. Ngobo télévision, c'est la communication. Ngobo mutari wairenga shemeleza yongolo caravane de sensibilisation. Waye bolo afanya communication. Ngobo temiki wazo hima reto wafati reto message zamiji. Zile support za communication. Ngobo publicité, yo c'est la communication. Babo ulaona na harwes communication bengo bo support na za communication marna karongo affiche rongo vidéo yani spot publicitaire rongo ainsi de suite. Communication c'est très vaste. Be wasi ngerbano ya ujibu kakula qualité ya communication, c'est-à-dire ngona message utaobeleshe wanru au ngota utsangane na wanru au ngota hao ujulize rongo au ngota changer mentalité ya rongo harwa muda babo ngojorione wasi deruwe communication kabla rata mregezi ya monsieur le journaliste kama on son fano mshashi wa communication ile pare mwelewe, c'est-à-dire umuhimu wa communication hanya tu wazungu tuelewa pemba wazungu wana akili wazungu pia kana akili wazungu makankar kangi alikoli be pourtant hele kangi alikoli pia benge juo rumia ordinateur kangi alikoli benge juo upasha sensori na hatu uno wabo para mamada somonge na doctora bekas juo sensori pour la première fois j'ai tout le monde wabo lazmani wanrua jahiru asomesi na mapasha sensori be wele deja ngena parce que hao moyen ya communication yani i privilégié ngei partout communication ifanyamba yo yani bolo nafasi wanyukia liberté d'expression mkia yani bolo nafasi ya ukamba maranya wao wanwasoma ngerenga connaissance zile complete wale kao kawasoma babo namna wazungu ikawamba wao jota wajipara mangu wastaarabu kabla ya wasi parce que wale wasoma wa découvrir ndongo be déjà ngwajuliza imaranya wao à l'aide de télévision à l'aide de support za communication wao wapara ustaarabule kabla raha kawa hiyo de maana naona muhimu nisome communication ile pare parce que na kai jay bariki wanadamu urjar wasila wastad marde huyo hiyo de lera rushidar tsanganyi pia ziankili na ujuzi na zinongo zilio bano risanganye risaidie serikali ata washinde waone na kangwa na fikira njema rashinde wasilide inongo zilio uhusu i communication reni sandrongonye ngivapo reni sa mapicha reni sandrongo bali na bali bibano hasu atani umuhimu wa i mapicha yano indrini ni harbo ubande wa communication. Nam sisi juana kasi duala utakana vumbua yo do kama communication échanger yani communication ikorumilo hale ije irengi surangina hale communication izo onro korumia communiquer wakola ndahimi pareni wakaza affiche ya jana mawandishi ikao hale ho onro korumia parce que c'est des moyens bon beleo dunia lijali change au onro kopara mngi wanzio shio be wanzia shosha kamili kati ya tadese moja besko soma parce que dunia kala kana rogonyengi lo dunia lja gel na rogonyengi li progresser yani dunia li presse c'est ça le mot dunia li presse ngiri yani rungi zidau miu para hazi moja kai sutosha lazima ufanye hazi ndaro nne tano kakula mwanadamu ngokiomba sina wakati ma commerçant kapso wakati jinri kapso wakati babo ma scientifique d'ailleurs doit découvrir ukamba image mwanadamu yo enregistrer haraka shitona rana audio rana ndongo zangina babo yode wakati waja wa developer ya ukamba l'image yani yo mae yo facilité vie ya wakati wa presse ngojuo paramba affiche be hutulo phrase moja illustrwa na image babo facilement mwanadamu jeno zera be hauone samba uka image ino tena ino mwaye ikaomba razora haka zaja hono harway enseignement yo récemment kufa recherche jats paramba déjà en Europe abaseno ngwarumia ma tableau électrique ikaomba yo tactile ngwasomesa partir ya ma tableau ngwanziao ila stylo irengo stylo la wanzia de wakati ya illustration parce que waele amba kakula no lazima illustrer na ma dessin na kam tundo harway enseignement primaire déjà wa incite wamba lazima wadongo tia toujours illustré par des images. Yo d'ailleurs il n'a nguvu soif. Babo à partir les ratao illustration quoi toucher image ibuha wa waone seno parce que à partir ya image de wandu waona. Babo awami profite wonesa tena mba image iyo ngo muhimu parce que image yo de illustrer yo témoignage na ikale ko shtakilwa
mahakama ngona dawa na mnyaho mwende dawa ngerenga mahakumi mahashirini mbaraha juge kashida to decision jeluko ukopara u filme ile rainongo i acti kojiri u filme wabingia basi dawa yo kaijo trene parce que mana juge amenya wakati ngeta juge ngo ikamba wai kaishi kaka le kojiri babo yo tinya ngurenga juku marde wilo babo yo waita amenya wakati mwingi haurenga anketi amba iba mruile kano changer avis na bena kango bote moyaji deja babo yele za piazi ndogo dawa yo kaitrene mor namna ijo trene haya gobo image lo waibu internet yani internet yeja ha mafoto ikao mafoto yalio na sensi mauru wandu warumia science leo ngerjua zozilio mbinguni a partir ya image ha ngerjua zozilio mwa bahari a partir ya image sino jeli kazaka karjojua ajo ya mbinguni wemekwa ya shukua jartole hadisi ikarongwa mazile kweli zile tikweli beleo ngwarone sawa kama kapsiza auto hadisi leo waenda bano ngundo auto hadisi mwanyangu kapsimbajo amini ubigi projet ngundo monze bano njobenza na place njobenza yo hale projet yangu itashulo yoni hanwe ngopo plaza architecture derrière de ngundo ngo ifanya was travers wa logiciel za 3D ngere elaborer o projet yao uyuone kama fikira zao sifikiru benge zrealize wanadamu wazione c'est comme ça yodo starabu romilwa wa dunia yode namna zinti za monze wafanyao atawa babo image iyo c'est-à-dire photo image lo jo créelo à l'aide ya logiciel marwasi d'ailleurs wasi wami hirwa ma infographiste yani nomination yangu nso infographiste hazi yangu parce que wasi reconnaisswa namna ubolo logiciel kusubolo rien ubolo juste des outils ilazman wao uhandisi au travail ata utunge dessin yani c'est-à-dire ou créer image virtuelle à l'aide de logiciel ou sinon image yo à partir d'un appareil photo soit caméra ou appareil photo ou tirer ou para image ou à l'aide ya wanwa dessiner ou abo yozopi azorongolo de dessin abo image en quelque sorte en résumé image shoshinduikao indispensable à notre vie bebo ikamba wasi rahakar sielewa importance ya image na wasingermia Mungu barwazi sukuzabaki sojardongo eleza beka noshida pia ranga wakati ramonesani communication ramonesana même temps pia zinongo besto ramonesana au fur et à mesure itepaka mshinde mtanabahi ndongo zino hauzuri marhaba basi abasa manangiro namba harpas dakika kaura karabulazo zandisa unyamisa mbole hapa sana njobenza nijue itanafu au zifaida ziparwanao haribwa imatangazo yano inao ya matangazo yano itanafu au zifaida ziparwanao bano indeni naam c'est simple nsomonesani mfano hale rekorongo kabano ba nyumen bano pardon rija ritanabahe amba aina katingo kioma ngomra zingari ya mru aina katingo mrazingari ya mru halafu mahakama kakolala ya kufanya hazi amtumwa mbanyumeni bano zandisa uvungua halafu kabja mfanywa mkenzi centre de ressources ukao organizo na wenyewe matangazo uja tena ukabja buhiri wa mahakama kabano wa mapara na mandu madhamana babu wa minsi katserengefuvu arbo mkenziwo ikawa ndoko judisa basi nongozino zila havi nongozino maru za nguvu lokapka mtaalamu ayrongolo Haddad Salim Jabir aonesa ukama na waide dhamana wa centre de recherche scientifique yani ya Komori yani norongolo senderesi weda representer Mali aonesa ukamba arbatabita zrema zinongozino zinongozandisa hale zinongoza leo yani ya ukama mra zingarie mwana aye azingarie mwana manto aye azingarie mwana akomlea dahoni yani zino tunongoza leo azingarie mwana shiona akumsomesa zinongoza handisa rangu hale bezi nongozino zikazi balombomu yani wandu wahale wakanamba hiyo aibuzo wakana rongoza nyengi za mastei ambaka kabidi zinongozo zilawe babo sikobalo babo ikotongeza wana wao wajafanya tu zindukasi na maana imagine mrazingari wa kutambia na zino psychologiquement wakana problème kakuka ma normal be
hayo bora one samba wazungu wao walio na akili watolio pia zinongo wajata nabai amba ndugu zino ngizgrab lazima ni zi wanwa wane nazo tazifungue beshana kana shida zitobe umwezi fungue babo waja halisa sensibilisation go bujumba rongulo service des écoutes ikamba tamwali bano ngel babo ngazija de même centrale ngezuo babo waja renforcer communication na kango meshele yao Sheikh MC artiste muhu chanteur na Dadi Boslim waeze jimbo amba kuti waweche le jimbo ikamba alikufinansewa na wenyewe projet yo hamapesa mengi babu wao nongozo zende ata au fil du temps zija zandisa wafanya na théâtre nyingi na nongo nyingi zikao za jiri ata au fil du temps i resultat ija ikola wanyumeni bano ikao wakati yala wakaka nyangu beka parce kakula mru akonda akoelewa mbawale atojua akina bano andaro ngweno ngozile a respire ala wezi problem babu wakati nongo zandisa ulawa zija babu yede faida ya communication mfano wa pili njo muone sani skar kufanya kana shama sha théâtre ikao shiko bingwa na i centre de ressources madmanaka babo ko para projet za UNICEF d'ailleurs car para projet ya sensibilisation ya kamba mwamsa 18 ans alisho la some ikao wakar financer kana mijiku ya lazima rafanye théâtre wa financer 3 millions alafu 3 millions na imagine déjà wo mshahara wa entreprise ikao ni bwavu wa institution ikao ni bwavu ya Komori au ya Mali ben 3 millions yo zole si projets donc financé wa hono para projet 3 millions ya 2 millions almuhimu mtsanone sena mbaye mapsa mengi na wenyewe wanda ya toa wa teatri na reimagine babo skiot para hiro arwa ben ndogo ya ma ONG au entreprise ikawa mbayo hiyo ni bwavu Mali de kurungula zi projet za Mali nyingi alafu wajata wakati wajaona mba ndugu zao zanisa uvungua ba wako juu disa masuala ba wakani invite amba mimi wa communication nao nese ifuvu langu ndio sinasaidia ba wami tu waone samba mengo mwa shangu ndio sinasangia doka mba wandu wa neglige communication Komori yo kaista wala sana rongo bangazi jao nzuana umwalibe yo kaisi elewa communication yo nyengi bela zono ndo ifanye parce que wodo motori wai maisha yo yele juzongeza wanadamu wajua mwananyangu journalist ngefikiri nonkadha au sheki tiano be par contre ngono tu sheki mrumafiti sheki parce que kwa npulikia wapulikia fikira zangu na wapulikia c'est comme ça manda mwana préjugé par contre wapulikia ai sababu banele ile mruankili parce que kwa par mpulikia c'est-à-dire insi kaisi arwa kadri ya nongo mara za mwetsanganya babu wami tuwaambia ba naka mtundu UNICEF nakangu waja wanu waja wa daindo ngwa wandini nugandani wanso kaza mapano wale waja na nongo za protection za palui au waja ni soka za mapano wasona mapano bazari rono waja watoa mapesa wa anime za association za théâtre mazama théâtre parce que pia mazama théâtre wo toujours wo himalera o para projet bikara para ukia mango entreprise Komori ya ngo ONG Komori ya elewa amba wale ngefanya communication atawapo amba ngeri toma pesa ravesha masha théâtre shifanye zo amina ta journaliste kwa paro zikia nombo hizo maana wao elewa maana kwa para mapesa wao kama para mapesa lazima wayarumie zo desile ngo refera mba toujours mrumudu wae amini dezinguvu weka amini akili mrumkundu wae jo fanya ndongo leo asparetanafu bemieso aidindile na resultat wapo hiyo deljabu langu ndio shinda na ujibie monsieur le journaliste. Marahaba mwananya Sheki beha umaliza kabisa mpango watu njobenza basano utowe mbavi zi conseil zao husu imahadisi haujimlisa imahadisi kaudero rayafanya bano wasina wao na ndonge andani dokamba tijipara amjiparomeke bon ti kabisa parce que ngo wanda soma communication be à vrai dire communication wao kasi arwastendo be communication juste communication d'entreprise comment la prise de parole en public comment chez des écrits professionnels les écrits professionnels bon pour moi ouais ça compte be wami amwarwa communication visuelle c'est-à-dire il faut prendre une image
ikao uprepare na frase moja ben frase yo lazima ni pare tandongo ndaru do ingia arba domini ndaru ingia arba marketing ingia arba estetiki ingia arba yani arba analyse arba quelque sorte, c'est-à-dire communication yangu amini fanyao, c'est-à-dire c'est une communication concrète yo pratique, c'est très pratique yo fanya communication théorie, c'est-à-dire Gerfagnon, fait un calendrier, moi j'ai fait un calendrier. Fanya, chambre de commerce au Katananda, Tingia, il y a un agent de communication. De wami, je suis un technicien. Babo Tingia, babo, tu vas faire badge, tu vas faire des dépliants, tu vas faire des calendriers. Moi je suis très pratique. Je fais des choses concrètes. Maur namna wazu wa fanya des choses concrètes. Kufanya carte biométrique, on fanya carte on a autre carte, mais on sait pas comment faire une carte biométrique. Carte yo fanywa, il faut faire une maquette, conception, fanya une conception à partir de là. Il y a des gens, parmi eux non ngozangu kutandongoe, wali harwa entreprises, ce sont des communicateurs, mais wao kawasoma vraiment la communication. Ngobjao projet, anongo hambilo il faut faire la communication. Wao kasijua tena lazima ifanye. Wow, rapidement, Moutari vient, on va faire de la communication. Bon, à vrai dire, la communication, on va faire une communication globale. Ngam couvre bien communication, c'est-à-dire ngam kubali la communication nge muhimu. Moutari nge muhimu, on va faire sensibilisation de caravane de sensibilisation, radio nge muhimu, parce que mrabashi gari kanonga la télé, bela zone appliquer radio. Moutari nge shemelezo nge paseo. Parce que c'est comme ça, on se révéler les messages. On a des moyens qui est pire. On se pose la question, est-ce que la communication, il a besoin de moutari, communication, il a besoin de quand tu affiches communication, c'est-à-dire il y a des moyens et pourtant, comme des docteurs, il faut analyser le message. On a un message qu'on a analysé, vous allez rejouer un baino, gilo harwanon kada. Rejouer un mangiribeli abano kada harwa cible yani voilà harwa cible kada ude bahano tsau uveleshe les jeunes sportifs babwasi message yatu leo karjer fanye message pia wanadamu ndini rulatie mapesa ndino on connaît rapidement non il lazima fanon kada non kada c'est-à-dire il y a des namna on soma il y a des namna un technicien professionnel afanya hazi babo namkena yakinifu ya ukamba na kamru aamini mbangi bingo haziae ajaifa nyingi na problème surtout wenye maduka na kao santé wenye maduka wana problème parce que sont dans commerce wa wandu tuangia 40 rongo quand même ils ont l'expérience à force ya ufanya expérience pour avoir connaissance mais non seulement wana rongozo échappeo il fallait wazungwe wandu wasoma commerce wa aide wasudaha mbilo amba il faut faire la communication il faut faire wafanye publicité wanduka waonesa maori publicité kaisi muhimu parce que wao watoma pesa ya faire publicité mais il faut faire attention parce que au kasielewa tellement na kangu mona tellement pourquoi il fait des affiches wao wanyongo mjua oralengavi tellement zito afanya publicité afanya mapano les panneaux ça coûte très cher c'est 100 000 francs ou louer c'est de imprimer 150 000 ou onda ou imprimer ujo ivingo ekadzo par mois. Mais tellement pourquoi tellement toma pesa parce qu'il veut gagner beaucoup d'argent. Ngeto ma pesa benge ta gagner plus ya le ato akisuri. Babo kakula mrikao ajuono wazifanyao il dépense de l'argent pour la communication parce que ngetu mainio amba lazima akisuri akena pourcentage nyingi amba lazima na gagner rana au hazard. Babo na uonesa mwiso ya ukamba communication ino itakabidi labda serikali swafi aisike za nguvu marama naonesa mamwe ngongwa muhimu wafanye communication laptali ngwa muhimu wafanye communication kakula institution ilio ilazima ifanye communication na bano wami amina mipango ikao na ya prepare benga mumdonde wanyu rjertangani yafanye mipango yayo tibua shama shirongolo uwezo so shama ikao sha réflexion shama ikao sha esprit créatif
shau prepare mashababi wa mwali kamba wao shinda watungu wanandongo wao shinda wafikiri mbali rjer watanganya mmoja ikao rjer zungwe na wasali ikao wajo wao tunga bekarsu wajua rjer watanganye riese rdongo tunga wanandongo watiti kamba karashina wanunua hawa wazungu au wanandongo kamba wasiriliona na problem nao be wazungu petete kashinda tanabai riese rdongo kre wanandongo a partir ya hizi parce que zinogo leo kasinziro maro de bojana parce que wandu wako tunga gari watungu moteri il fallait waja para entreprise yafanya mpine ya ndro za plastiki il fallait waja tanganya entreprise be leo zungu pia zungu zibabu ngotsa mpine ngotsa roulement suffit de dukanu benu nuwe ujofanya nungu yao babo ngeremia Mungu ama mtuja mdongo ona hai esprit mdongo ona nando ngorongo rwa creo rwa tungao mtuja mdongo ona mazo mana parmia ya uwezo yo ngomanyatu shamu ikaomba we afanya kukaseri we ingeeshi na kukaseri ya deja iyo c'est un grand pas ngobantu wangabi lo wazingiza hono mba wakashinda watunga kashinda parahazi na babo iyo tio mnyatu ashida fanya babo zono yakabidika kamba serikali daja azifanye bekasi zifanya parce que wenge fikiri ndongo zangina na ndongo zai zangina bo wasi rela usoma kama mkarno kubali rwadungi harwazi nzia zao daeri lazima nuwasi ruwaonese amba risomo ilazima ruwaonese nungo ikao zuka konkre wao shindero wa konveki waelewa amba no wanatsale kweli wana nungo zilio muhimu na ndera saidie ba yode politiki njema just shindar sovenzi jertanganie rifanye nungo mardo hizo watukufu ngamina nungo nyingi za mwambiani karanosha rizmali zebano besto nungo onana maor namna rafanya mpango urongolo fikirati ya mweja uno kusudi de wanyu wanru wa mwali tajo benza ikamba nshindie mwali amba mdunga zijana continue azini jobenza mwali jertsanganie rifanye nongo nyengi fikirati ya moja hiyo ya ungia kakula mru aonese fikira zae mana ri mwali kaisenda mana ri ndo kadha mana ri dongo jutsa masuala rize ujudi sa masuala raizungu az response wasi wenyewe situngu shangina ikao shosho speciali ya nongo za filmu insujan mone seni harwazi demonstration zazi image njujani illustré sha aina mru ataja jouer filmu parce que wamti somo namna ufanya filmu namna wazungu wafanya filmu wasiri somo pia zi effets spéciaux ngernas materiel ngerna toshinda rfanye kamemus jibone suffire handise tutajipara mangirfanya ndo mulibwavu be tinaojwa nafanya filmu na rega kamera ji filme il fallait wa mwali tanyo mukia muhimu wa image mukia sija wano tandi sautire mafoto ya boli tingia mtire mazama ya boli ya mapostera mraona marmonze be raha wanadamu yani mauri ngwa kuhawa te mapostera ya jama mkojo yarange bure takasja parce que raha wandu mauri ngerna toujours ule mevua shimali ule na il est tard rêvé parce que karno jor baki tuna meno ronka nyuma il fallait ri haya hamwiso nguparomba association toujours gezla ongasja waingala exim banking uparamba ila angas jadi ya jamwali waingala BDC ila angas jadi ya jamwali waingala ndini ngoshao ila angas jadi ya jamwali c'est-à-dire yani zindini toujours ngesitungwa angas jabo zi jamwali basi mwali karanojo ratunga alhamdulillah nyume wana na jana kiama ngoro ereka waja wafanya evenement wana shimwali purement sauna mgazja sauna mzwani alhamdulillah ngam medium Mwenyezi Mungu basi ka obligé de na accompagner parce que tu on ba yo esprit créatif déjà mba biwafanya bengo ndongo nyingi zilio mwali potentialité ya environnement tourisme dire so joueur tungi association ngobo wandole ne mapsa monze mabaeri wajo saidia wandu arwazi projet mana rini wangazja wa finance wa parana financement waja mwali waja wa finance parce que waelewa mana communication waelewa mana créer waelewa babwasi tifanya pia ndongo hizo haumone sani ambanga mina vraiment intention ya kama mwalino ipuse nsilawa na dangas jamba hakswa ule mevwanya ba muleme za sese nifanyira utashinda jerparane ensemble reunde mwali ile miheso wangazjana wanzuani wadongo jahono na ujautaha na kamba wasiderwa bao imazama ya ufanya na ziproje wadongo ufanya inshallah bidhilal karim shukuru ya kwezi marahaba watukufu mkodunga mpango watu na habesheli arika moja na directeur wa agence ya telecommunication Mnaracom mwananya Sheikh Madam Madi
na habe sheria wajau unokado mpango wa fikira tia moja na mpango unomtojua mudu ngehanzia za Facebook wajawata harwa libangwe la YouTube mtopara mipango yano wabo tukufuri toparana harwa mipango yangina tena insha Allah zijamaa pia. Assalam.